ingine tena ambao umetupatia kuweza kuwa katika nyumba yako ili kaweze kutuhudumia neno lako. Tunaweka mioyo yetu wazi tukiomba utuhudumie. Naye mtumishi wako anaposimama kuleta hili neno, tunaomba ukambariki, ukampe usemi, ukamtumie kama chombo chako. Tukabidhi mikononi mwako tangia mwanzo hadi tamati, na katika jina la Yesu tumeomba na hatukuamini. Amina. Amen. Karibu Bishop uweze kuendelea na Bwana atatubariki. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We welcome you again. Tunawakaribisheni tena. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We are here for another service. Tuko hapa kwa ajili ya ibada nyingine. At Anchor Christian Church. Hapa kanisa la Anchor. In the city of Rockland. Katika mji wa Rockland. Massachusetts, hapa Massachusetts, in the United States, hapa Marekani. We thank you, those of you who are here in the service. Tunawashukuru ninyi ambao mko hapa katika ibada. And those of you who are watching us from other places. Nani ambao mnatutizama kutoka sehemu tofauti. We thank you too. Tunawashukuru pia. We believe that you will be blessed today. Tunaamini ya kwamba mtaenda kubarikiwa siku ya leo. Because the Lord is here. Kwa sababu Bwana yu mahali hapa. And he's going to bless us. Na ataenda kutubariki. I'm going to ask a pastor to read a short passage for us. Taenda kusoma niko chache. In the book of 2 Kings. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili. 2 Kings. Wafalme wa Pili. Chapter number 5. Sura ya 5. 2 Kings chapter number 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. And we are just going to read verse number 3. Sura tusoma aya ya 3. The verse number 2 and verse number 3. Utasoma Wafalme ni wa Pili sura ya 5 aya ya 2 na ya 3. I'm going to ask Pastor Paul to read for us in Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe na amani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. And the Syrians had gone out on raids and had brought back a captive, a young woman from the land of Israel. She waited on Naaman's wife. Then she said to her mistress, if only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy. Amen. We are reading about a little girl. Tunasoma kuhusu msichana mdogo. And the Bible says, na Biblia inasema, during one of their raids, katika wakati mmoja wa uvamizi wao, the Assyrians, jeshi ya Warusi, they brought back a little girl with them. Wakaleta pamoja na wao msichana mdogo. You know, during these days, nyakati zile, when the army or when the people went to war, wakati watu walienda vitani, they brought forth what they had captured from the people they defeated. Ilikuwa ni kawaida yao kuleta katika kwao mateka waliowateka kutoka katika vita. If they defeated the people and they found gold, they would bring it back. Kama
If they brought, if they got silver, they will bring it back. Pia kama wangepata almasi wangeileta pia. And one of the ways that they were extending their kingdom was by holding others captive. Na njia moja ambao waliitumia kwa kupanua falme zao ni kushika wengine mateka. So now the Syrians, when they went out and defeated the Israelites, basi washami walipoenda na wakawashinda Waisraeli, they brought back one of the little girls as a captive. Wakamleta mmoja wa msichana kijakazi kama mateka. And you know, when such people are brought back, na unajua watu kama hao wanaporetwa, they would come as slaves. Wangekuja kama watumwa. And so I wanted to see, na basi ningelitaka uone, how the situation was. Hali ilivyokuwa. The Syrians have gone to war. Washami wameenda vita. They have defeated the Israelites. Wamewashinda Waisraeli. And you know, when people go to war, they go to war in places where there are people who are living. Na unajua watu wanapoenda vita, wanaenda katika vita kwa watu ambao ni wa oh. So I can imagine there was one family that was living happily and in peace. Basi unaweza tazama kuna jamii ambayo ilikuwa inaishi vizuri na amani na furaha. And now there was a raid by the Assyrians. Or by the Syrians. Kukawa na uvamizi wa Washami. And the family is disturbed. Na kitu cha kwanza, the family is separated. Zile jamii zikatenganishwa. Because when there is a raid, you have to run and you have to be on your feet and run. Kwa sababu uvamizi ukitokea ni lazima utoroke uponye maisha yako. So I can imagine the father of this girl had gone on one direction. Basi unaweza tazama uone baba huyo msichana alitoroka kwa njia yake. The mother had gone on another direction. Mama akatoroka kwa njia yake. Her sister had gone another direction. Dada zake pia wakatoroka njia zao. The brothers had gone on another direction. Ndugu zake pia wakatoroka njia zao. We don't know if they had been taken captive or not. Hatujui kama kumbe walikuwa wameshikwa mateka pia ama hapa. And she was a little girl, the Bible says. Na Biblia inasema alikuwa msichana kijakazi mdogo tu. Now I want you to see the predicament that she was in. Nataka uone hatari na shida aliyokuwa ndani yake. The first thing that happened is after the raid, she was separated from her family. Kitu cha kwanza ni baada ya uvamizi alitenganishwa na familia yake. She did not have a father anymore. Hakuwa na baba tena. She did not have a mother anymore. Hakuwa na mama tena. She did not have family anymore. Hakuwa na familia tena. Because they had been raided by the Syrians. Kwa sababu walikuwa shambamiwa na Washami. We don't know what happened to the rest of her family. Hatujui ni nini liwatendekea wengine katika familia yao. But we know the second thing that happened. Lakini tunajua kitu cha pili kilichotokea. See, the first thing that has already happened. Kitu cha kwanza ambacho tayari kimetendeka. Is they have been raided. Ni ya kwamba wamevamiwa. They have been separated. Wametenganishwa. Each has gone their own direction. Kila mmoja ameenda njia yake. And the second thing. Na kitu cha pili. Probably she wasn't able to run because she was a small girl. Pengine hakuweza kutoroka maana alikuwa msichana mchanga tu. She was taken captive. Akachukuliwa mateka. And you know when such people are taken captive. Na unajua watu jinsi wanaposhikwa mateka. They would be brought back as slaves. Wangeletwa kama watumwa. That means they would be working and working hard without pay. Maanisha watakuwa kifanya kazi na kufanya kazi kwa bidii bila malipo. And so the Bible says, Biblia inasema, this little girl, huyu msichana mchanga, when she is brought back, anapoletwa kwa Washami, she is taken to the house of one man by the name of Naaman. Akapelekwa katika boma la jamaa mmoja aliyejulikana kwa jina Naaman, who was the commander of the army, ambaye alikuwa ni amiri wa jeshi la Washami. And there she was serving as the wife of this man. Na hapo akawa anamtumikia mke wa huyu jamaa. You see the difficult situation this little girl was in. Unaona
mchanga alikuwa ndani yake. Probably in her family she was not even doing any work. Pengine katika familia hakuwa anafanya lolote. Because she had parents and she had brothers and she had sisters. Kwa sababu alikuwa na wazazi, ndugu na dada zake. I'm just imagining. Mimi nafikiria tu. But now she has been taken captive. Lakini sasa ameshikwa mateka. And now she is serving as a slave. Na sasa anatumika kama mtumwa. And you know when you serve as a slave, na unajua unapotumika kama mtumwa, you don't do what you want. Haufanyi kile unachotaka. You don't do what you think is right. Haufanyi kile unafikiria kinafaa. You do what you are told. Unafanya unachoambiwa kufanya. When you are a slave, wakati mtumwa, you are just like a prisoner. Wewe ni kama mfungwa tu. You abide by the rules, by the laws, by the regulations of your master. Unafuatana na maamuzi na amri za bwana wako. But the Bible is telling us, lakini Biblia inatuambia, when she was there, alipokuwa pale, you know the Israelites had their God. Unajua Waisraeli walikuwa na Mungu wao. They served a living God. Walimtumikia Mungu aliye hai. He was a God. Yeye ni Mungu aliyefanya miujiza, ishara na maajabu. He was a God who was involved in the life of his people. Ni Mungu aliyehusika katika maisha ya watu wake. And so if anyone would be sick, the Lord is their God would heal him. Na basi kama mmoja wao angegojeka Mungu, Bwana wao angewaponya. The Lord would speak to them. Mungu angewaponya. The Lord would save them. Mungu angewaokoa. Amelelewa katika hekima na ukuu ya kumjua Mungu. This little girl knew that there was a servant of God who was used by God. Huyu msichana alijua kuna mtumishi wa Bwana kwa nyumbani aliyetumiwa na Mungu. And his name was Elisha. Na huyu jamaa akajulikana kwa jina Elia. He was a prophet. Yeye alikuwa ni nabii. The girl had been brought up. Huyu msichana alikuwa amelelewa in the fear of the Lord, katika kumcha Mungu. And when she came to her new home, alipofika katika boma yake mpya, she never forgot her faith. Hakusahau imani yake. She never forgot her God. Hakumsahau Mungu wao. She never forgot the place where she came from. Hakusahau alipotoka. And when she was living there, alipokuwa naishi pale, she realized that there was a problem. Akatambua katika ile boma kuna shida. Even though this man was exalted, kwamba hata kama huyu bwana wake alikuwa ameinuliwa, even though this man was respected, hata ingawa huyu bwana wake alikuwa mtu wa heshima, he had leprosy. Alikuwa na ukoma. He had a problem. Alikuwa na shida. And according to her experience, na kutokana na ile kutoka, kunaye Mungu mbinguni who is able to heal that leprosy. Anaweza kuponya ukoma. There is a God in heaven. Kunaye Mungu mbinguni who is able to do anything. Ambaye anaweza kufanya lolote. And there is a servant of this God. Na kunaye mtumishi wa huyu Mungu by the name of Elisha. Kwa jina la Elia. Who is able to heal this man. Ambaye anaweza kumponya huyu mtu. And I want you to see. Na ninataka uone. Kwamba hata kama huyu dada alikuwa amechukuliwa kama mateka, she did not have anything negative against these people. Hakuwa na kitu chochote kinyume na hawa watu. You know most of us, unajua wengi wetu, we have information that can help others. Tunao habari ambayo inaweza saidia wengine. We have things that can help others. Tunazo vitu ambazo zinaweza saidia wengine. Lakini hatuko tayari kufanya vile. We have news that can help others. Tunayo habari inaweza kusaidia wengine. We have wealth that can help others. Tunao utajiri unaweza kusaidia wengine. But we are not willing to help them. Lakini
lakini hatuko tayari kwa sasa. This little girl was in a very difficult situation. Huyu msichana mchanga akawa katika hali ngumu. She was a captive. Alikuwa mateka. She was a slave. Alikuwa mtumwa. She was away from home. Yeye alikuwa mbali na nyumbani. She had been separated from her family. Alikuwa ametenganishwa na familia yao. She was doing a difficult job. Alikuwa anafanya kazi ngumu. She did not have any freedom. Hakuwa na uhuru wowote. But in all those situations, lakini katika hali hizo zote, in that circumstance, katika hali hiyo, in those circumstances, katika hali hizo, she was willing, alikuwa anatamani to continue, kuendelea in the service of her God, katika kumtumikia Mungu wake. The Bible tells us to be prepared. Biblia inatuambia tuwe tayari. And to serve God in season and out of season. Tumtumikie Mungu katika hali zote. Most of us only want to be in the service of the kingdom when things are going well. Wengi wetu wanataka kuwa katika kutumikia Mungu wakati mambo yanaenda vizuri. But I want to remind you today. Lakini nataka kukumbusha siku ya leo. Through the word of God. Kupitia kwa neno la Mungu. God wants us to be there for him. Mungu anataka tuwe pale kwa ajili yake. When things are good or when things are bad. Wakati mambo yanaenda sawa sawa na wakati mambo hayaendi sawa sawa. This little girl. Huyu msichana mchanga. She went to the woman. Akaenda kwa mke wa yule bwana wake. Only my master. Akasema kama bwana wangu angalijua. Where with the prophet of God. Ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu. Who is in Samaria. Aliye kule Samaria. He would heal him of this sickness. Angeponywa ukoma wake. This cow was not affected by being put in captivity. Huyu msichana mchanga hakubadilishwa na kuwa katika utumwa. She was not affected by the fact that she was doing hard labor. Hakubadilishwa imani yake ya kwamba anafanya kazi ngumu. She was not affected by the fact that this was not her home. Hakubadilishwa na ya kuwa kwamba hapa si nyumbani kwao. But she said, wherever I go, kini akasema popote nienda, I will give a testimony of this God. Nitapeana ushuhuda wa huyu Mungu. God is calling us to be his ambassadors. Mungu anatuita tuwe mabaruzi wake. This little girl went as an ambassador in Syria. Huyu dada mchanga kaenda kama barozi wa Mungu. Even though she was a captive. Hata kama alikuwa mtumwa. She went as an ambassador of this God. Akaenda kama barozi wa huyu Mungu. That this God is able to heal leprosy. Ya kwamba huyu Mungu anaweza kuponya ukoma. This God is able to do great things. Ya kwamba huyu Mungu anaweza fanya mambo makubwa. God is reminding us today. Mungu anatukumbusha siku hii. We are his ambassadors where we are. Ya kwamba sisi ni mabaruzi wake. We may be in difficult situations. Inawezekana tu katika hali ngumu. We may have no money in our pockets. Inawezekana hatuna pesa katika mifuko. We may have kuambia siku ya leo. Sometimes you will be in difficult situations.
wakati mwingine utakuwa katika hali ngumu. Sometimes you will have no food in your house. Wakati mwingine hautakuwa na vyakula ndani ya nyumba. Sometimes you will have no money in your account. Wakati mwingine hautakuwa na pesa katika akaunti yako. Sometimes you will have no job. Wakati mwingine hutakuwa na kazi. Sometimes you will have no friends. Wakati mwingine hutakuwa hata na rafiki. But that does not mean that you are not an ambassador of Jesus Christ. Lakini hii haitobadilisha wewe kuwa balozi wa Yesu Kristo. You will meet people who are more blessed than you are. Utakutana na watu ambao wamebarikiwa kukuliko. And you will meet others who are less blessed than you are. Au utakutana na wengine ambao wamebarikiwa kidogo kukuliko. Lazima uwe balozi wa Yesu Kristo. And that is why the Bible says you will be my witnesses. Hii ndio sababu Biblia inasema mtakuwa mashahidi wangu. And this is what a little girl did. Na hivi ndivyo huyu msichana mchanga. She became a witness. Yeye aliweza kushuhudia. In her difficult situations. Katika hali yake ngumu. She became a witness. Akawa shahidi. That there is a God in heaven. Ya kwamba kunaye Mungu mbinguni. Who is able to heal this leprosy. Was refreshed ukabadilishwa because of the testimony of a slave girl. Kwa sababu ya ushuhuda ya msichana mateka. You may never be a slave in your life. Labda hautakuja kuwa mateka maisha. But whichever situation you are in, lakini katika hali yote uliyo ndani yako, you have to be an ambassador of Jesus Christ. Lazima uwe balozi wa Yesu Kristo. This little girl, huyu dada mchanga, she's saying that is a God in heaven. Akasema kunaye Mungu mbinguni. And his servant is in Samaria. Naye nabii wake yu Samaria. And he is able to heal. Anaweza kuponya ukoma huu. God gives us opportunities. Mungu hutupatia nafasi. Every day in our lives. Kila siku katika maisha yetu. And he wants us to be his witnesses. Na anataka tuwe mashahidi wake. We have an example in this little girl. Tunao mfano wa msichana huyu mchanga. Who in her situations. Ambaye katika hali yake. A difficult situation. Katika hali yake ngumu. She represented her God. Aliweza kuwakilisha Mungu wake. And because of her testimony, kwa sababu ya ushuhuda wake, because of her words, kwa sababu ya maneno yake, because of her role, kwa sababu ya jukumu lake, this man received healing. Huyu jamaa akapokea uponyaji. And there are many people who are facing difficult situations in the world. Na watu wengi wamekwai kuwa katika hali ngumu ulimwenguni. Just like this man. Kama huyu na mani. And sometimes they may seem as if they are successful. Na wakati mwingine unaweza kujiona kama wamefanikiwa. And God will take you to them. Na Mungu atakupeleka kwa watu hawa. Or will bring them to you. Ama atawaleta kwako. So that he may use you to change their lives. Ili akaweza kukutumia wewe kubadilisha maisha yao. How can you change their lives? Utawezaje kubadilisha maisha yao? We are the ambassadors of Jesus Christ. Sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo. And wherever we go, popote tuendapo, good things will happen. Mambo mema yatatendeka. Because the Lord is in us. Kwa sababu Bwana yu ndani yetu. And the Lord is with us. Na Mungu yu pamoja nasi. If only we allow him to use
use us. Kama tu tungemruhusu atutumie. And sometimes the only thing that we have to do. Na wakati mwingine kitu cha pekee tupasacho kufanya is to speak the word. Ni kunena neno. Look at this little girl. Tazama huyu dada mchanga. She didn't have any powers. Hakuwa na nguvu yoyote. She was not able to heal. Hakuweza kuponya. She was not able to pray for this man. Hakuweza kuombea huyu jamaa. She was not able to do many things. Hakuweza kufanya mambo mengi. But there was one thing she was able to do. Lakini kuna kitu kimoja alichoweza kufanya. She gave information that there is a man. Akapeana ushuhuda kwamba kunaye mtu who is able to heal. Anaweza kuponya. Her master. Bwana wake. You may be unable to pray for those people that you encounter. Unaweza kosa uwezo wa kuombea watu unaokutana nao. You may be unable to perform miracles and signs and wonders. Unaweza kosa kuwa na uwezo wa kufanya miujiza, ishara na maajabu. You may be unable to lay your hands on the people. Unaweza kosa kuweza kuwekelea mikono yako juu ya watu. But you know you are God. Lakini unamjua Mungu wako. You are an ambassador of Jesus Christ. Wewe ni balozi wa Yesu Kristo. You can direct them to this your God. Unaweza kuwaelekeza kwa huyu Mungu wako. Because the Bible tells us. Kwa sababu Biblia inatuambia. He is well able. Ya kwamba yeye anaweza. To do exceedingly abundantly above what we can think or ask or imagine. Kufanya juu na zaidi ya vile tunaweza. Our God is able. Mungu wetu anaweza. Direct his people to him. Ukiwaelekeza watu wake kwake. There are people who need salvation up there. Kuna watu wanaohitaji wokovu huko nje. Point them to the cross. Waelekeze msalaba. There are people who need healing up there. Kuna watu wanaohitaji uponyaji kule nje. Point them to the cross. Waelekeze msalaba. There are people who need other breakthroughs out there. Kuna watu wanahitaji upenyo sehemu zingine. Point them to the cross of Jesus. There are people who need deliverance out there. Kuna watu wanaohitaji ukombozi kule nje. Point them to the cross of Jesus. Waelekeze msalaba wa Yesu Kristo. There are people who are in need. Kuna watu walio katika uhitaji. You have the solution. Wewe una suluhisho. The cross of Jesus Christ. Msalaba wa Yesu Kristo. We have salvation. Watapata wokovu. We have healing. Watapata uponyaji. We have deliverance. Watapata ukombozi. We have breakthrough. Watapata upenyo. At the cross of Jesus. Katika msalaba wa Yesu. And that is the good news that Jesus wants us to share. Na hii ndio habari njema ambayo Yesu anapata anataka tushiriki. That is why he says. Na hii ndio sababu anasema. You will be my witnesses. Takuwa mashahidi wangu. My witnesses. Takuwa mashahidi wangu. Wherever you go. Popote mwenenda. You will be my witnesses. Takuwa mashahidi wangu. Let us be witnesses. Tuwe mashahidi wa Yesu Kristo. And point people to him. Na tuwaelekeze watu kwake. That is how we can change the world. Hivi ndivyo tunavyoweza kubadilisha. That is how we can change people. Hivyo tunavyoweza kubadilisha watu. That is how we can change life. Hivyo tunavyoweza kubadilisha maisha. If we are witnesses. Kama tutakuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Father, we thank you for these people. Baba tunakushukuru kwa watu hawa. Those who are listening from far and those who are here. Wanaotizama kutoka mbali na walio hapa. We are calling us to be your witnesses. Unatuita kuwa mashahidi wako. And many times we fail. Na nyakati nyingi tumeshindwa. Often because of our circumstances. Mara nyingi kwa sababu ya hali zetu. You have reminded us. Umetukumbusha. This slave girl. Huyu kijakazi. Who became a witness. Aliyefanyika shahidi. Of what you can do. Ya vitu unaweza kufanya. And of your servant. Na mtumishi wako. And by that witness. Na kwa ushuhuda wake. Her master was healed. Bwana wake akapokea uponyaji. We pray that you will use us also. Twaomba ukatutumie pia. In our places of work. Katika sehemu zetu za kazi. Places where we visit. Mahala tunapotembea. People that we encounter. Watu tunaoshirikiana. People that we meet. Watu tunaokutana. In the things that we do. Mambo tunayoyafanya. Help us, O Lord. Tusaidie Bwana. To be your witnesses. Kuwa mashahidi wako. So that we may bring change. Ili tukawete mabadiliko. In this world. Katika ulimwengu huu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Our money may fail. Pesa zetu zinaweza shindwa. Our ability may fail. Uweza wetu unaweza shindwa. But our role.
kutimiza jukumu yetu kama mabalozi wako. The one who is well able to do all. Yeye aliye na uwezo wa kufanya yote. We know that you will not fail. Tunajua ya kwamba yeye hashindi. And we know when we point others to you. Na tunajua tunapoelekeza wengine kwako. They will never be the same again. Hawatabaki kuwa jinsi ile tena. We commit ourselves unto you. Tunajiweka mikononi mwako. I speak blessings upon these people. Na nena baraka juu ya watu hawa. Wherever they are listening from. Popote wanaposikiliza wakiwa. We pray that you touch them in the name of Jesus. Tunaomba ukawaguse. Lord, every need that is represented here. Kila hitaji linalowakilishwa hapa. We speak that it is done in the name of Jesus. Tunakiri limefanyika katika today in the name of Jesus. Likashughulikiwe leo katika jina. Lord, there are people who are believing you here. Bana kuna watu wanaokuamini hapa. We declare. Tunatangaza that they will find a breakthrough in the name of Jesus. Watapata upenyo katika jina. Receive your breakthrough. Pokea upenyo wako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you are believing God for something. Kama unamwamini Mungu kwa kitu. Believe that you have received it. Amini kwamba umepokea. In the name of Jesus. Katika jina. And I speak the word. Na neno neno. I speak the word now. Anena neno sasa. You will receive it. Utapokea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Receive it now. Pokea sasa. We give thanks to you, O Lord. Na tunakushukuru ewe Bwana. May you begin to give thanks to the Lord. Endelea kumshukuru Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May you thank the Lord for that need. Shukuru Mungu kwa ajili ya hitaji. Whatever it is. Lord Jesus, relieve you. Thank the Lord in the name of Jesus. Shukuru Bwana katika jina. Lord, we as we begin another week. Bwana tunapoanza wiki mpya. We pray that you will be with us. Tuomba uwe pamoja nasi. You will take care of each one of us. Utashughulikia kila mmoja wetu. Glory and honor to you. Heshima na utukufu wako. Let your word be effective in our hearts and our lives. Neno lako litende kazi mioyoni mwetu na maishani mwetu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Give your glory and honor. Tuakupa shukurani na heshima. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you for joining us. Asante kwa kushiriki pamoja nasi. May God bless you. Mungu na akawabariki. Amen. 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 May the Lord bless us.